akutoboa toboe. Wanaume wale mtanichezea, nitakuwa na wafuga hiyo kwa kitu yako. Utakuwa naona mke wako na macho ngombe wewe. Mnichezee tu tutaona. Nitawafuga hiyo tu vitu yenu. Mtabaki tu na macho tumekula macho na mate ngombe hizi. Mtawafuga nyote. Hiyo mweke it red, nitawafuga hiyo tu vitu yenu. Utakuwa tu mkikaa tu hivi kama nikuone hapo.